Why has Jehovah, ni kwa nini Yehova, the Father of our Lord Jesus Christ, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, the only one that knows the day and the hour, yeye wa pekee ambaye anajua siku na ile saa, why has the God of our Lord Jesus lowered these stairs for this generation to see? The book of Leviticus 25, kitabu cha mambo ya Walawi 25, verse 23, mstari wa 23, and he says here, na asema hapa, in King James, katika tafsiri ya King James, the land shall not be sold forever, kamwe ardhi isiuzwe milele, for the land is mine, kwa kuwa ardhi ni yangu, and ye are strangers, na nyinyi ni wageni, and sojourners with me, na wapangaji hey! Pamoja nami. Hey, did you understand? Je, mlielewa? Why he has lowered the stairs? Ni kwa nini ameshusha ngazi? Because he's saying, kwa sababu anasema, that the earth is the Lord's, kwamba ardhi ni ya Bwana, and the fullness thereof, na vitu vyote vilivyomo ndani. Therefore unto thee, unto you, kwa hivyo kwako wewe, you shall not sell the land forever, au usiuze ardhi milele, because you are just mere pilgrims, kwa sababu nyinyi tu ni wasafiri tu. Hallelujah, hallelujah. The people of the earth, watu wa dunia, just that you may know, ili mpate kujua tu, you are mere exiles, nyinyi ni watu tu mlio mateka, mere pilgrims, wanaopita tu, you are lodgers, nyinyi ni wasafiri, sojourners, wasafiri, strangers, wageni. And so he's asking, na hivyo basi anauliza, the people of the earth, watu wa dunia, are you aware, je mnajua, that the earth, kwamba dunia, is not your home, sio nyumbani kwenu. Yes, yes, yes. That is the message. What is the reason? He's saying, anasema, are you aware, je mnajua, that you have no inheritance here, kwamba mna urithi hapa,